Tafadhali, kama ndo mara yako ya kwanza unajiunga katika media hii pendwa, subscribe chini ya video hii, lakini pia bonyeza alama ya kengele na utakuwa umejihakikishia kupata kila habari ambayo ina trend ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Baba mzazi wa Miriam Chirwa siku ya leo amezungumza kwa hasira kubwa sana baada tu ya story ya mtoto wake Miriam Chirwa kuendelea kutrend huko kwenye mitandao ya kijamii. Tumeweza kushuhudia namna ambavyo Miriam Chirwa pamoja na mume wake mtarajiwa Ruben jinsi ambavyo mgogoro umetokea mzito mpaka kufikia hatua Miriam Chirwa akaona ya nini niendelee na haya mahusiano, akaamua kuachana naye. Lakini tunaweza kusema bahati nzuri au bahati mbaya, bana Miriam Chirwa ameachwa na ujauzito, yani hapo alipo sasa hivi ni mjamzito, jambo ambalo limeendelea kumpelekea baba yake Miriam Chirwa kupata hasira kubwa na kuona kwamba huenda Ruben hajawahi kuwa na malengo na mtoto wake au hakuwahi kumpenda au kuna namna gani vipi. Kuna mambo mengi sana yameweza kutokea, lakini siku leo baba yake mzazi ameamua kuzungumza kwa mara ya kwanza baada tu ya kuona hili sakata linaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Imebidi atafutwe na waandishi wa habari ili mradi tu aweze kuzungumza yeye kama baba nini ambacho anakifahamu kuhusiana na haya mahusiano, lakini pia nini ambacho anakijua, kwa sababu ukisikiliza maelezo vizuri ya mume mtarajiwa wa Miriam Chirwa Ruben, yeye alikuwa anaeleza kwamba mahusiano yao yalishaisha mwezi mmoja na nusu hivi uliopita. Sasa ukiangalia Miriam Chirwa yeye alikuwa anaendelea na process kama kawaida. Amefanya send off tumeona, amefanya kitchen party tumeona. Sasa Miriam Chirwa kwa maelezo yake kwamba sababu kubwa ambayo ilikuwa inamsababisha yeye aendelee kufanya process kama kawaida, anakuambia tayari vitu vilikuwa vimeshaandaliwa, ukumbi umeshalipwa, watu wameshashona sare, atafanyaje mtoto wa watu? Akaamua tu kujionyesha kwamba ana furaha. Ikabidi shughuli ifanyike na ikafanyika. Sasa baba mzazi wa Miriam Chirwa ni mtu wa kwanza ameumizwa na hichi kitendo, na siku ya leo ameweza kuzungumza wazi kwamba kitu ambacho Ruben alikikosea na kumsababisha Miriam Chirwa kupata hasira kubwa sana ni kumdanganya. Aliweza kumdanganya na kumwambia kwamba ndugu zake hawana shida yoyote, lakini kumbe kule upande wa Ruben ndugu zake walikuwa wana shida kubwa. Hawajawahi kabisa kumkubali Miriam Chirwa. Na hiyo yote baba yake mzazi na Miriam wanazungumza wazi kwamba hawajawahi kumkubali Miriam kwa sababu ya ulemavu wake. Tunafahamu Miriam Chirwa ana ulemavu wa kutokuona, lakini pia ukimwangalia hivi umbo lake ni dogo, unaweza kusema kama mtoto mdogo, lakini ni binti mkubwa wa miaka 27, tunaweza kusema hivyo. Sasa baba yake mzazi hajataka kuzalilishwa, amedai kwamba kwa sasa hivi anamtia moyo mtoto wake aendelee mbele, lakini pia asijali kwa sababu sio mwisho wa maisha, kuna maisha mengine baada ya hapa. Yeye mwenyewe anajiuliza imekuwaje, mbona walikuwa wanaenda vizuri, lakini pia process zilishaandaliwa vizuri, lakini baadaye tu wakaja wakavurugana. Miriam akamwambia baba yake, mimi sitaweza kuendelea na huyu kijana kwa sababu hizi na hizi na hizi, basi ikaishia hapo. Lakini baba anasema kiubinafsi yeye kama mzazi hajajisikia vizuri binti yake kufanywa kitendo cha namna hiyo, kwa sababu ukiangalia tayari harusi ilikuwa imeshaandaliwa vizuri, watu walikuwa wameshajipanga vizuri, kila kitu kilikuwa tayari. Anakuambia gharama zote ambazo zimefanyika kwa ajili ya harusi inamaanisha zinakwenda kumwagikia chini. Ukumbi ambao ulishaandaliwa, watu wa muhimu, MC, ma DJ, wote hao ambao walikuwa wameshaandaliwa, inamaanisha wanatakiwa wawe cancelled. Wewe kama shabiki unalipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.